kubadilisha katiba ni kuongeza mzigo kwa Wakenya. Ile ule mswada wa nani wa kugeuza katiba uliowekwa na mtu anaitwa Ekuru au Koti, wapunguza mzigo wa punda, maana punda anachechemea, yuko karibu kuanguka. Hiyo ni lugha moja, lakini hata ukiangalia yenyewe mwisho ina madhara yake, kwa sababu yeye anataka kwa mfano tuwe na kaunti 17. Sasa ukisema kaunti 17 unasema Machakos, Makueni, Kitui na Embu sijui na wapi na Kajiado ziwe kaunti moja. Alafu kura ipikwe. Ah, watu wanataabisha wa Kenya tu. Tunajua kura ikienda kupikwa watu wa Machakos watapiga mtu aliyetoka Machakos. Watu wa Narok watapiga mtu aliyetoka Narok. Watu wa Kitui watapikia aliyetoka na. Alafu sasa tunawanya taifa saidi kuliko hiyo maneno nani ya kura analeta. Kwa hivyo maombi yangu ni kwamba Wakenya waziangalie hiyo kitu. Hii nyingine hata yenyewe vile vile haifai, maana inasema punguze nini counties, unganishe ziwe chache. Matokeo yake ni yale yale. Tena mimi naona na tuseme ukweli, kama inji haina pesa ya kusomesha hao watoto, kwa nini tuwe na nafasi ya waziri mkuu ambaye anachukua mshahara na matumishi ya serikali yanaenda nyumbani? Kwa nini tuwe na mambo namna hiyo? Kwa nini tuwe na madeputy wawili au manaibu wawili wa waziri mkuu na marais, na pesa inaongezeka? Alafu watu watakuwa na wapishi wao, watakuwa na madriver wao, watakuwa na kila kitu, watakuwa na mgao wao wa pesa. Na utaanza karibuni kusikia hata wao wanataka bibi zao wawe na ofisi, na hiyo ofisi ipewe pesa ya kufanya kazi kama bibi wa waziri mkuu au bibi wa nini. Hii mambo hatutaki. Kitu tunataka ni ile tunasema adabu ya uongozi. Tunataka rais anayeingia katika uongozi azitembee huko asionekane ana pesa. Wewe mzuri ni kuweza kufahamu watu naoongoza ni wa aina gani. Kama mimi nimekuja hapa kutoka asubuhi, sina haraka, maana nimekuja kwa hawa watu, na hawa watu si watu wa kuharakishwa. Ninawafahamu, wanataka nikae na wao mpaka tumalize yale mambo. Lazima ukiongoza watu wako uwafahamu. Na kiongozi anayeingia kuongoza wa Kenya anataka ajue kwamba watu wa Mudhedheni hawataki kuona rais anakuja hapa na ndege chopa, hawataki kuona rais anakuja hapa na zuria mkeka mwekundu, hawataki kuona rais anakuja hapa na wapishi wake na catering nzima ya watu 2000. Arabu maema inawekwa ya wakubwa 2000 na wananje wanapenda kwa kilomita 50. Wanakuwa wakiangalia kutoka pale mbele. Tunataka rais anayechanganyikana na watu kama rais Nyerere. Nyerere aliingia urais akiwa vile alivyo, na alitoka alipotoka alienda Muthama akiwa vile. Usiwezi kusikia Nyerere ana mashamba ekari 1050, ana wafanyikazi 1000 sijui ngapi 20, na yeye ni yeye mwenyewe. Akachukua Hassan Mwinyi. Mwinyi alitoka akiwa Mwinyi, na ni yule yule Mwinyi ambaye aliingia urais wa Tanzania bila mali, alitoka bila mali. Akaingia Ben Mkapa. Mkapa ni yule yule. Ameingia Kikwete ni yule yule. Ameingia Magufuli ni yule yule. Hapa kwetu mtu anachakuliwa leo anaanza kujenga nyumba na swimming pool ndani. Anaanza hata kulisha kuku wenye pembe. Anaenda kutafuta kuku wenye pembe. Ndio aonekane anashinda Wakenya wale wengine. Hii tabia haitasaidiwa na kubadilisha katiba. Ikitasaidiwa na rais mwenye adabu ambaye akikosoa waziri wake akimuuliza, "Je, wewe ulichakuliwa juzi bwana? Tunasikia Mombasa umejenga hoteli ya bilioni 20. Ulitoa wapi?" Huyo rais anamwangaza wa kuongoza na kuuliza, "Je, hii mali imetoka wapi?" Lakini kiwa tunaendelea kuingiza watu namna hiyo, halafu tunasema badilisha katiba ndio uzao upatikane, ngo, hakuna kitu kama hiyo. Kenya inaelekea pahali pabaya, na lazima mtindo wa uongozi ubadilike katika taifa letu. Tunajua magavana wamehusishwa na wizi wa pesa. Lakini gavana watakosaje kuiba kama wale wengine wanaiba? Wewe unaona mwizi anafukuza mwingine, alafu anakimbia wakimwangalia na muuliza, "Na wewe hii umeiba, unataka tufanye nini?" "Yangu ni hii. Sasa tuchukue yako au tuchukue yangu?" Kwa hivyo hii mtindo lazima igome. Kama magavana wangekuta mawaziri hawaibi, makatibu hawaibi, wakuu wa serikali hawanyachukui mali ya umma, wale magavana wangeiba. Lakini wanaiba kwa sababu hata ngumu kuambia polisi asibe. Sasa tunamwambia asibe, na yule mtu anamchunga, anamtuma kwenda kumchukulia pesa ya wizi ofisi fulani. Mimi nimepewa police officer kwa mfano, ananichunga mimi, nimefanya mageno yangu jana, na mtu aende na akuru akalete bilioni 2 yangu, na anajua ni ya wizi,
analeta kwa nyumba yangu. Alafu huyo polisi akitoka nje anamwambia usiende kuiba. Ni kama baba anafuta sigara, anafuta na furuta, alafu akifumua anamwambia mwanao, sitaki kuona ukivuta sigara siku moja. Huyo baba anafanya kazi ya bure.